Sheesh. Umeingia kijiji cha watu wa karimu, ya kijiji chenyewe chajulikana kwa jina la Kilolapwa B. Viongozi wake ni wakarimu, wananchi wake pia ni wakarimu. Haya, karibu sana. Karibu, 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 karibu. Yale ilikuwa tukitangaziwa kule kwa Radio Kaya, sasa leo yanatimizwa, ambapo ni harusi ya kufurisha. Karibu sana. Hizi habari tumezipata tangu wiki iliyopita. Je, umekubali kumuoa Juma bwana kula kwa idhini ya wali wake? Kwa mahali mliosikizana, muoane kwa heri, basi kutokea matatizo suluhishane, pia kushindikana basi muachane kwa heri. Kama nimekubali na mimi nishakuozesha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki katika ndoa yenu. Barakallahu alaykum wa jamaa baina Fanya mambo, cause you fine and too sweet. Let's do this. Una vigezo na itaji na famu ufika. Ya mapenzi mtiani. I love you when you're nervous. Yes baby, so you're my heart and you know that. And now you're my lover. Let me take you down baby. Oh, every time I see my phone is ringing, I know that is you that calling me. Baby, you're my melody and I'm singing. Baby, baby, you just know that. You just know that. So come here. Let me touch your lips and kissing, kissing, kissing. So come here. See my heart is beating, beating, beating. Now you come over. Menshika kili na mwili mzima umenikomo. Haya naga siri hata uyaficha yatajitoa. Leo nakiri ni kuona po moyo wangu napoa. Is your body from your mama? Is your body from your mama? Those your eyes from your papa. Those your eyes from your papa. See your siri mi ni meku feel it. Kwa sume ni kili woman. Dakika mbili. You want to bamba? You wanna G with the big boys? Now you the rock, get the kitty, you the rock. Get the get a coffee drink with a drop cup. Hey, can you see how it singles? Naitwa Mangi. Ni chaga tena All right. Umenika kichwani ndoto zangu kwa nawe. Hapani uko nchi gani? Ama uko farawe? Au uko Puerto Rico, China? Niambie nije uko. Mana mina tanga tanga, kipofu niso na mwanga. Misi mjui jina wala kabila, ila nimezama kina kirefu. Nisha wai kumuona, ila kwa fikira uzuri wake hakuna kama. Ata, nipija gita maina, nikuimbie kutwa mbeki. Na ninge hijo I'm too sombori.
tenere.